Unajua vile umenihaga nafikiria hata wewe umeingia box. Wewe unaongea ni kama kitu jokes. Kuna wengi najua leo wanakuja hivi. Akina nani? Lakini niambie ukweli, ati kuna malite. Huko nyuma ya nyumba. Nyuma kuna wagondi. Nyuma ya nyumba. Naona waogopa. Wanaogopa wagondi. Ndio nimesikia tu. Ah, mimi ni yule mzee za